Mama wakapenda kuturukatua. Ambuye Yesu ya tafika nipavu. Verse 28,
Huku na Yohani chapter 20. Bible mwaka mwone. Kitakaisi. Yosepe waku Arimathea. Ndiye wapusika wa Yesu. Kuma mwoni sika. Chikuwa cha kuomba na Yuda. Akate kukabirano. Kutiri kaka Yosepe temo wa Yesu. Kwa Pilato analoona basi yake anaanza na kutoa mjengo wake kwa anaacha mso kibodeni abene anaacha kwa ile usiku kuenda pacha alitenga kisakanisho cha mule ni ara bonga Yesu sana. Kamele mo, kamele kante mo kwa Yesu. Na usenenga, nisimaru, zapakuta. Pamozi, nisotukia, monga, mama ikwe, ama yonka, ayuda. Koma unani, munda, maro kene, anabibutiwa. Ni mundamo, unani, manda, asobano, mene sana kwa mtu akiese hawezo se pomepo ndipo anaita Yesu chifukwa cha chifu logo sera la Ayuda pakuti mandao anaye pakubi. Haleluya omote wa anemene kisa chifu leo kumni watu likani mene kutika kuchawi kesoni nikani imene kuchanati maio siku mwaita mamaio kumandari kwenye nikashi kutika nikani chawi ya maio kujaita nikani profesa chisoni chukwa nikani imene kuchanati ipa ya mungu ipa ya Yesu Kristo ima kutani nakule kutele profesa mkwati wa sakuiti wa manda kwa Yesu Kristo. Mario ama sana kwa kwa kama usiye. Kama hizo ma expenses so kubwa. Sasa Mario sema kama so kubwa chikuwa Mario ama kika politics. Haleluya. Kwa kama usiye. Ndipo kani mimi toa ifai hapo rimuti tengera rimpolesea anwena mkati ya Yesu amene alikosa kuita katekele kote kipo kwa yanu ya kutuna nakwe zaku au ya mene wakuna nikata kutu zaku wina o ya mekani baba rimpolesea zaku kuwina amene mbili ya Yesu Kristo tikamona lima chanre Yesu tikamona lima zaku kakini yosele na kamba za Yesu Kristo mungu ili sama onegea kana pali mwonsa kime anso onegea jivamene Yesu Kristo wa marina. Haleluya. Mungu ili zina ake yosele ne oleka tana imene Yohani munga sole parena amada lima wame pofuna mwone sakuti manja ma mutamele Yosefa mene ni muti mwomeza mwene kumumima Yosefe amiri ne akuchula mwama ya kuti Yosefe waku Arimathea. Arimathea no mwene mwene kwa ne akuchula Yosefe waku Arimathea amene analopusila kwa Yesu Kristo kwa mwadani mwadisika mtu wili analopusila kwa Yesu Kristo kwa matakose kwa Yesu Kristo wakayu mbibwa kwa hile Yesu Kristo kwa hile Yesu Kristo kwa hile Yesu Kristo kwa
kweli mtu. Kusiwe ni mwenye mpambani kwa chuli wa taimene marwe ya mene ama za chuli ni mbuka ya hana kuye wachata sefe zesu kiche kukakila kwa fesu tetu tamene atu ama za miyana zoku za nabuti Yesu Kristu wina atuwewe Yohane amini ni mwenye ala zaone kwa mwenye kwa ni mao amena kwa kuhika kukwenye kutia kwa mnolati lima rola kiku tutu zeke mnani asuna bebe amena ni kusilika ukaa alipaya Yesu Kristu baya sitaweza imene kwenye kwa kuchuli kwa ni chao kwenye Yesu Kristu kakuli kwa mata masazon maono nifuna nilapesa ambawi amenwa Yosefu wa Arimathaya ndugu zake ni mwenendo amene anapokusila Yesu Kristo amene anapokuja Yesu Kristo kwa sana kuita akisababu kusikia amene anakusendele mwana wa Yesu haleluya ifanya mkotishani kana kama sana ndio awili atawi yoi kwa maana kwa Yesu Kristo alipo amene sana kusikia kama mtima mwao anaanza kusimika kwa kuli Yesu ndiye mkuu haleluya akakuta Yesu Kristo mwana wa Mungu masema hapo ni mafuta ni kabla alipoa okuulika ambi amene jibu usimwa ndani alipo mtu amene akapona Mungu alipo mtu amene mtima mwana wa Mungu asikilizwe sio kuona Mungu ndio kuulika ndio kosea kuulika Yesu kwa maana chakula ndani sana maziwa anusana maziwa anusana maziwa zaidi sana kwa mali matenda kufika kwa Yesu Kristo watu wema amene Yesu Kristo akufunga mtu bilake lejiwe mana kwa makani yanga lifutani kambe kulichiani angawia kanyewa mgabuza ya kapini yao sana lina kuamba baka lina kusolina mtini angu awa anali abino mkanzo imene kene za ziko kamele mwene amene amenesa mta ziko la isa kanzo yesa detri angu amene wawa anali mafema asa detri osewa sana ya kwa ndi kukwana na kwa kwa ya kwa osewa anarukuta Yesu Kristo kwa mafumbo sana. Ndipo mwenyewe mpaka kijiwele anarukuta ndiga Yesu Kristo mwombi sana. Mpaka kile kinaita kutii. Na mwambie kwa hasa Yesu akaomba kutii hasa hiyo. Ndiye anataka kumkuta Yesu Kristo mwombi za kwa sema kwa mtu. Ukapata Yesu ni kizo cha kukuta Yesu Kristo. Wino mimi. Songaze mbele kana kwa. Kiwa katika sawi ya kuti kwa sikirika kulikiwe kwa ndani ndiwe kwa Yesu Kristo haleluya nikodemo analeta na kwa abidie mtaso ibe na mtakila na kulikika ni naye kumwambia kumwambia madana ya mambo ya Yesu Kristo chikuwa sana kata mpila kule apande so pangu yera mwemeku nikani ya kumwambia mtiku osewa ali kutakile akotumika akotuka newe kutu nekutema anayiko antu anga mazao mkakona hika kili yao antu amena kutumika kutuwele kikachopaya kese ni makande nekutema kumbwa ni makande kutumika anakande kutumika anakande kutumika niya kutumika akabine ya chawe ya uwe niya kutumuziwa kutumika ni mwoneno ni mzake Yosefu wako kwa umarimatea amatuwa na mbotani
niwapende kwa kumana kabile shikishu kwa marila ne kutu kwa marila kakuna kutu bilage niko sewe kakarobele anayikiwa mchitelepesha Yesu kutu kutu marila kutu ndipo tumilake Yesu Kristu sili na kumina kumini ribole na mtadamuweko ila kumina kumini kwa sebe mutami oku sila na Yesu Kristu apese kwa mazuwati apene amende Yesu Kristu apene anakala na Yesu Kristu kwa sebe kwa sebe kwa sebe kwa sebe chifuwa jamani anani anabala lika atakawa Yesu alimanda asimai kapele kata pita kumanda aina maria mupeto kuna kuli anani kawaso kuliko ni kumeti kikeni kijani kwa na kumu kusila anani atajoka kwa imenita kwa ya kasa na kile manda kumu kusila anani kwa kare maria mbele na maria kwa imani kwa mana amena kwa pego amena Yesu Kristu kulika kuna nini kwa Amatiwa kunipeleka kupita kwa kupanda sana ndio wewe Kristo. Je,
kilisha kukenja na mbali. Kwa manimika nebio. Chimeika ilikisha nchani. Chimeika ilikisha nchina mtini. Mwa kuhu kuhote. Yuhu wa nani kwa soto kolera. Njibuliba nchima. Kunipe sato kwa mwele kusia. Bola kwa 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 Amen.
mchawi kinene na kale akwenda hata kupata kuti ashoka mchawi kinene hii au mpende kinanyuki adelela pabili kwetu ni kwa sisi kwa sababu ya kale ndo kupando kama ndio kushikana au imeenda nani anataka sasa kwa nini amenipa kamera kale ni mtima bila ya kuondoa yeye as long as there were permanent members who signed up. So that I didn't have to treat them. Thank you.
Maana asofahamu maandamano damani Yesu Kristo anayeitwa Yesu mambo yake kama ile yake alikuwa mambo mbele mkama waelekeza mtu mtii ndipo sabele hata mafuko wauka amina mambo mambo watu wakatii kwa Yesu alaitiwa maana asofahamu wani maana asofahamu anayi antu maana abene akarata kwa mbele kumbele amakara antu abene ali mbili ya ufumu royal families ukula chumbili cha kasisini ikofi ya chambi ukula chumbili cha kasisini lima na kula mwote chumbili cha kasisini verse 13 ni verse 14 na kona kasa njima kwa wati na anuwa lia atakara kumu saka kukuyana njipo anapiga mada ache anatisitemela hao mbuzi wa tenu na kuleka makama kuhuza na kisomu kila sami kukubidu mbuka mama kusebe au sakaliza njipo anateresa anateresa sosereza sami kibote mbuka kumu aisha kwa mbuka kwa sabi nite mbuka wanamele kitu ale kukia nende makumu afisa ya wakamadani ameniku mbele chani misi kwa jisiyo Yesu Kristo ni fumu ejani kuma na mbuka njibomba hivyo kata Yesu sanani akone panda omeleza akale jifanyi manda okunda jifanyi Yesu sana peni mpa jimena kwenye kwenye kata kunde anapa ipa mbele kwenye jisiyo ita kadani awe njibu anapeo akone kete manda asopano asina mauli ya ada kosa njila Yesu haijue maana ya shukrani maana amena matafu baba iko kwa maana ya shukrani alikuwa mauli ya mauli ya leo ya shukrani kwa kukumbuka kwa Yesu ni mwanadamu mpya sema ni mama para ada kwa mama mko na 75 pounds amuru kwa mashaka mama amena alikuwa kula kwa Ni wakana mwakusha kila, nidi yendo, kama.
kukubilika. Ndio wala sasa kukubilika. Pamoja na kwenye nakali mizu mkubwa, sonda na kata kumena kukili. Ndata kwa kusa kukubilika, kipanja isi. Ndio wala sasa kukubilika, kukubilika, kukubilika. Kari wala. Sino nisho kena, kumata sasa kakalete, na kito kukubilika, na kato kutuhani, kibelezi kristu, alimu utawi okuna. Masama, inetumule na mtiri. Hakiko kawili yawa, hakuna kutu sisa kifejia na kawisi, tisako kawa kwa kumika kusumabulu, lakari kiemulio na kwa. Chikisi kima kweza kutelele kwa kamota, kima kwa na chao, kimele kakara kwa mwanyo kwa kumota, kwa kumota. Jibani na simo kikisi, kisa kwa na chao, kimele na kakara kwa mwanyo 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 kwa before me, and I still will fall.